Hii ni Dibaji ya Wiki na Joseph Chengo. Katika maisha, umaskini wa mali ni bora kuliko umaskini wa busara na akili. Katika maisha, heshimu sana ubongo kichwani. Usiheshimu kofia kichwani. Na vile vile usiishi kwa kukariri. Ishi kwa kufikiri. Kwani Mungu ametupa akili kwa mawazo mazuri wala si kwa mabaya. Hata hivyo, yafikirie unayo yasema. Usiyaseme unayo yafikiria. Kwani siri ya maisha ipo ndani ya kuishi. Dibaji ya Wiki. Hii ni Dibaji ya Wiki na Joseph Chengo.